Karibu, jina langu ni Mashirima Kapombe. Tume ya kuratibu mishahara ya umma SRC imewalaumu wabunge wa kaunti kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha, kuanzia marupurupu ya vikao, usafiri na hata wafanyikazi waliowaajiri. Seneta wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kagwe alieleza kuwa ipo haja ya kupunguza safari za nje kwa wabunge hao kwa kupunguza idadi ya wanaosafiri. Lakini kama anavyoripoti Francis Mtalaki, wabunge hao wa kaunti wameonekana kutia masikio pamba kutokana na lalama wanazolimbikiziwa. Kwa muda sasa wabunge wa kaunti wamekuwa kilaumiwa kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha za umma kupitia marupurupu ya vikao na safari za nje, lakini utafiti uliofanywa na tume ya kuratibu mishahara SRC umefichua mengi. Wabunge hao wanasemekana kuajiri wafanyikazi wa binafsi kati ya 4 na 10 kila mmoja, shoka la malipo likimwangukia mtoza ushuru. Tume ya kuratibu mishahara sasa ikilazimika kupuliza kipenga. At whose cost are these support staff remunerated? Is it the cost to the public or personal cost to the MCS? Ndio samaki ambaye kulingana na tume hiyo anastahili kukunjwa angali mbichi, na kuwaonya wabunge wa kaunti kwa mara hii suluhu itakuwa moja tu. Considering the level of abuse, truly we will not shy from abolishing such allowances that lend themselves to misuse of public funds intended for service delivery to the people of Kenya. Lakini licha ya haya yote, mlengwa bado anasimama kidete kuwa yeye ni mweupe kama pamba na kwamba hakuna sheria iliyokiukwa. We have been more generous because we would have sat back and say, we have no budgets to base anything on. We have to wait for Division of Revenue Bill to be passed to determine all these issues that we are discussing. Seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe aliwataka wabunge wa kaunti kutafuta njia mbadala kupunguza gharama zinazotokana na safari za nje, haswa kupunguza safari hizo. Pendekezo hilo limetolewa wakati ambapo jumla ya mataifa 16 yameonyeshia kidole wabunge wa kaunti kutokana na safari zao katika mataifa yao zisizoisha. Is a matter that should be discussed, is a matter that should be corrected so that the budgeting process starts with how much money you have. It just makes sense, honestly. Tume ya kuratibu mishahara na marupurupu kwa upande wake imewakumbusha wabunge wa kaunti kuwa hawana budi kuheshimu masharti yaliyowekwa kwa mujibu wa kipengee 216 cha katiba. The permission on revenue allocation is on record for protecting county government from day one. We have done it and will continue doing it. Whether you like it or not, it is given in the constitution. Awali, magavana walitangaza kuwa imekuwa vigumu kwa kuwanyorosha wabunge wa kaunti kutokana na hatari iliyokuwa inawakodolea macho ya kuachishwa kazi kupitia mabunge hayo. Isitoshe, hakuna sheria inayoeleza bayana ni nani anayepaswa kuichunguza na kuithibiti mienendo ya wabunge wa kaunti. Je, onyo hili la SRC litaleta afueni? Francis Mtelaki, KTN Leo.